Mambo vipi? Naitwa Jobson Edward. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni session gani huwa nazitumia ninapokuwa nafanya scalping. Sasa nipo hapa kukupa majibu. Ili uweze kuelewa, utatakiwa kuwa na trading view kama hii. Kisha utaenda kwenye indicators. Kwenye indicators hapa andika market session. Market session. Kisha utabonyeza hii market session ya pili ambayo ni market session provided by Leviathan EP. Ukibonyeza hii zitakuja market session hizi hapa. Zote market session Tokyo, London, New York, zote kama unavyoziona hapa na Sydney. Sasa basi ili tuweze kuelewana vizuri kabisa, tutakuja hapa kwenye hii indicator, kisha utabonyeza settings, utaenda kwenye hizi hapa session ambazo zote zinaonekana hapa. Uta uncheck Tokyo, tutaitoa Tokyo, tutaitoa na Sydney, kisha tutaacha London session pamoja na New York session. Hizi hapa. Sasa basi unaweza ukaona, ukiangalia vizuri katika hizi session unaweza ukagundua kwamba kwenye London session pamoja na New York session ndo kipindi ambacho kunakuwa kuna volume kubwa ya watu na price inakuwa ina move kwa kiasi kikubwa kama unavyoweza kuona. Unaweza ukaona hizi session nyingine price inatembea kwenye ranging, lakini ikifika tu kwenye London session utaona price kama inaenda juu kwa kiasi kikubwa, na kama inaenda chini kwa kiasi kikubwa. Sasa hii ndo tunasema kwamba tunasema volatility, kupanda na kushuka kwa bei kwa haraka. Na hichi kitu ndo ambacho wewe kama scalper unakihitaji ili uweze kutengeneza faida ndani ya muda mfupi sana. Unahitaji volatility, unahitaji kupanda kwa haraka sana kwa bei ama kushuka kwa haraka sana kwa bei. Kwa sababu scalper anaingia kwenye market ndani ya dakika 10-15, ameshamaliza kazi yake, ametengeneza profit yake, anatoka kwenye market. Lakini utatakiwa kuwa na strategy ambayo umeisha backtest na umeimprove kwamba inafanya kazi. Pia utatakiwa kuwa na plan. Pia utatakiwa kuwa na namna jinsi unavyotengeneza risk to reward ratio yako. Mwisho kabisa utatakiwa kuwa na tunasema kwamba namna jinsi unavyojiprotect, protection. Namna gani una protect mtaji wako kwenye market. Sasa basi hizi session ndo session ambazo mimi huwa nazitumia kwenye ninapokuwa nafanya scalping. Kumbuka kwamba scalping huwa nafanya daily lazima nifanye scalping. Sasa session ambazo huwa nazivizia ili nifanye scalping ni hizi London session ambayo kwa Tanzania hapa huwa mara nyingi inaanza mida ya saa 5, inaenda mpaka saa 11-12, lakini pia kwenye mida ya saa 9 mchana huwa ina overlap, inaungana na New York session. Sasa zinapoungana pia huwa volume inaendelea kuwa ipo kubwa. Na kwenye hii mida kumbuka kwamba pair ambayo tunaitrade kwa mida hii, pair kubwa ambayo inakuwa watu wanaitrade wengi kwa wingi ni GBP USD ama Euro USD. Hizo ndo pair ambazo mara nyingi zinakuwa zina volatility kubwa, kwa sababu volume inakuwa kubwa ya watu wanao trade hizo pair kwa mida hii, kwa hii session. Kila siku kwenye hii session inapofunguliwa ya London pamoja na New York. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa ni jinsi gani wewe unaweza kufanya homework wewe mwenyewe. Nenda kwenye trading view, kisha nenda kwenye indicators, andika market session, kisha utachagua market session provided by Leviathan. Utaangalia wewe mwenyewe, utaangalia ni kwenye hizo session zote. Kama hapa tunaweza ngoja niende kwenye setting, kisha nizicheck hizi za Tokyo pamoja na Sydney ili tuone, je, kwenye Tokyo na kwenye Sydney kuna hii volatility ambayo tunahitaji. Ngoja ni uncheck London na New York. Unaweza ukaona sasa imekuja hii Sydney pamoja na Tokyo. Sasa unaweza ukaona mida hii ya Sydney na Tokyo, jinsi volume ilivyokuwa ndogo na jinsi price change in price ilivyokuwa sio kubwa. Price haibadiliki kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu volume ya matrader ni chache sana kwa mida hii. Sydney na Tokyo watu wachache sana wana trade hizi session. Hizi ni session ambazo wanao trade ni wachache, na pair ambazo zinakuwa traded zinakuwa GBP USD mara nyingi huwa haiwi traded mida hii. Kwa sababu hizi session ni session ambazo huwezi kutengeneza faida kwa wewe ambaye ni day trader au scalper. Huwezi kutengeneza faida kwenye session za Sydney au Tokyo. Kwa hiyo lazima ujue timing ni kitu muhimu sana kwa scalper. Lazima ujue timing ndio kitu ambacho cha kwanza scalper anakizingatia kabla hajaingia kwenye market. Lazima ujue ni session gani unaingia ili uweze kutengeneza faida, kwa sababu unahitaji volatility kubwa ndani ya muda mfupi. Dakika 10-20
upate hicho unachokihitaji, upate hayo mabadiliko ya bei unayohitaji, kwa kuwa utakuwa una strategy yako ambayo unaiamini na umesha backtest, unajua inakupa matokeo. Basi ukishaangalia price na ukiwa umetengeneza fundamental vizuri, kumbuka kwamba fundamental ndo msingi wa kwanza. Kwa hiyo utaweka fundamental vizuri, kisha utaenda kwenye simple technique analysis. Simple, napenda kuweka simple technique analysis kwa sababu watu wengi huwa wana complicate technique. Una complicate mpaka chart yenyewe ionekane. Hapo sio kweli. Kumbuka kwamba chart haiwezi kusababisha, au hizi candle haziwezi kusababisha bei iende upande wako hata uchole vipi. Kinachosababisha ni fundamental. Sasa utatakiwa kuweka fundamental vizuri, simple technique analysis, kisha unaingia kwenye market kwa kufanya timing ya muda sahihi. Na muda sahihi ni session ambazo nimekwambia, London session, New York session. Zaidi ya hapo, hizi session za Tokyo mwenyewe unaangalia hapo kwenye screen yako, unaona hakuna volume kubwa. Unaweza kuona hata ukiweka price yako, bei itatembea tu kwenye ranging au kwenye choppy kwa kipindi kifupi. Itasubiri mpaka session ya London au New York itakapoanza, ndo price italeta hiyo volatility unayohitaji wewe kama scalper, ili uweze kutengeneza faida. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa wananiuliza session ipi naitumia kufanya scalping na vitu kama hivyo. Asante sana. God bless your house.